Hoteli ni nyumba ambamo vyakula na vinywaji huuzwa, pia huitwa mkahawa. Hivyo basi leo tutazungumzia sajili ya hotelini, ukipenda sema sajili ya mkahawani. Hivyo tunapozungumzia sajili ya hotelini, ni mazungumzo yanayoendeshwa kwenye hoteli, na mazungumzo haya ni kati ya wateja na wahudumu. Unaweza kuita hadimu na mteja, au mazungumzo kati ya wateja na wateja wengine, au wahudumu na wahudumu wenzao. Sifa za sajili ya hotelini au mkahawani, yaani mazungumzo ya hotelini, huwa na sifa zifuatazo. Kwanza, hutumia msamiati maalumu unaotaja majina ya vyakula. Hapo majina ya vyakula ni kama vile keki, kimanda na boflo, au msamiati unaotaja majina ya vinywaji. Vinywaji kama vile chai, maziwa, kahawa, au majina ya vifaa. Vifaa kama vile kisu, sahani, uma na viungo vya upishi. Kwa hivyo kuna majina ya viungo vya upishi kama vile tangawizi, chumvi na kitunguu. Mfano zaidi wa msamiati unaotumiwa sehemu hii. Kumbuka, msamiati ni jumla ya maneno yote unayoyafahamu. Kwa hivyo msamiati zaidi unaotumiwa sehemu hii ya hotelini au mkahawani ni pamoja na sharubati, siagi, kishia, kuoka na chenji. Sifa ya pili ya sajili ya hotelini ni kuna matumizi ya maneno machache au kauli fupi fupi hutumiwa. Unaweza pia kusema sentensi fupi fupi hutumiwa, na hii ni kwa sababu hakuna maelezo marefu yanayohitajika. Kwa mfano, utasikia akitumia kauli fupi fupi kama vile nipe chai, au sentensi fupi kama kuna managu, au vitafunio viko wapi. Unaona, maneno machache yametumiwa. Tatu, ni lugha ya upole, adabu na unyenyekevu. Kwa hivyo utapata kuwa maneno kama vile karibu, samahani, karibu tena, asante hutumiwa. Sifa ya nne ya sajili ya mkahawani ni lugha ya kushawishi hutumiwa, na lugha hii ya kushawishi hutumiwa ili kumrai mteja apate huduma, ndipo baadaye atoe pesa zake. Tano, kuna kauli za kuulizana maswali na hata kujibizana. Hapa ni wakati mteja anataka kupokea huduma ya kipekee kuliko kawaida. Kwa mfano, mteja anaweza kuwa anataka chai bila sukari, na chai yenye uzito wa wastani, na zaidi yenye tangawizi. Na ili kutimiziwa haya na mhudumu, inamlazimu yeye mwenyewe kuuliza maswali. Utapata wanajibizana na yule mhudumu. Vile vile mhudumu anauliza maswali kwa mteja ili kuhakikisha amemuelewa au ameelewa anachohitaji mteja kikamilifu. Ndio maana tunasema kuna kuulizana maswali hata kujibizana. Sita, kuna matumizi ya lugha isiyo sanifu, au unaweza kusema lugha haizingatii kanuni za kisarufi. Kwa mfano, utasikia akisema au akiuliza nani ng'ombe, yaani hapa kwa maana nani ameagiza chakula cha nyama ya ng'ombe. Kwa hivyo badala ya kusema kwa sentensi, atatumia tu lugha isiyo sanifu za nani ng'ombe. Hapa ni mhudumu anauliza. Saba, kuna matumizi ya misimu, na unajua vizuri kuwa misimu ni maneno ambayo huzuka miongoni mwa kundi fulani na hueleweka miongoni mwa kundi hilo tu. Na unakumbuka kuwa misimu inachipuka na wakati mwingine kutoweka, au inaingia kwenye Kiswahili sanifu. Kwa hivyo angalia video ya misimu pale chini, yani link iko pale chini. Kwa hivyo katika sajili hii ya hotelini, kama tulivyosema, kuna matumizi ya misimu kama vile surwa. Nane, lugha ya hotelini ina sifa za kuchanganya lugha kwa wateja na hata wahudumu. Utapata kuwa kuna kujumuishwa kwa maneno ya kigeni. Mfano, mtu atasema niletee pamoja na salad. Salad ndiyo lugha ya Kiingereza, kwa hivyo imejumuishwa na katika Kiswahili. Au wanasema itahini tamu. Unaona, amejumuisha lugha geni ambayo ni chakula aina ya pizza. Na mwisho, wakati mwingine lugha
kuamrisha utumiwa, hasa kutoka kwa wateja wasio na subira. Kwa mfano, utamsikia mteja akisema, mhudumu, harakisha. Yani natumia lugha ya kuamrisha. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.